pesa za mgao ambazo zinaenda kwa counties ikirilisiwa by 30th of June kwa mara ya kwanza. Pia kwa mara ya kwanza kwa mwezi wa saba tumepokea ama tumepewa release ya pesa ambazo zinakuja kwenye counties. Tunashukuru kama county governments na tunaomba kwamba watu wa Kenya wampe nafasi serikali ya Kenya kwanza ihakikishe kwamba uchumi wetu imeshughulikiwa. Pia nataka nishukuru kwamba bei ya gas ambayo tunatumia kupika imeshuka. Tukiangalia katika zile ahadi ambazo president wetu Daktari William Ruto alitoa, tayari tumeanza kushuhudia zikitekelezwa. Tumpe muda. Mwisho, naomba kanisa pamoja na Wakristo wote tuwaombee viongozi wetu, tuombee kiongozi wa taifa, tuhakikishe kwamba kwa sababu tuliomba tupewe viongozi, tuendelee kuwaombea ili kazi ambayo tumewapa iweze kutekelezeka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante Baba Askofu.